Mtazamaji wetu, taarifa mbaya zimeweza kuripotiwa kutoka maeneo ambapo Aisha Juma anapoishi, ambapo imeripotiwa kuwa majambazi watatu waliojihami kwa silaha waliingia kwa Aisha Juma kwa kutaka ama kwa kukata na kuruka ua wa umeme. Na hivyo basi tukio hilo la wizi mtaani Loresho liliripotiwa na polisi na mmoja wa maafisa wa usalama waliomlinda waziri huyo Aisha Juma. Ni taarifa za habari ambazo tunazidi kukufahamisha na kukuarifu mtazamaji wetu, lakini kikubwa zaidi na kukaribisha ni kuarifu ni kuambia yote yaliyojiri na matokeo na matukio yaliyotokea katika nyumba ya Aisha Juma. Lakini wapo ni mara yako ya kwanza kujiunga na kituo hichi mtazamaji wangu, na kuomba ukumbuke kusubscribe, ndipo siku zote tunavyozidi kukuarifu taarifa hizo na nyinginezo kutoka pembe zote za dunia, siku zote unakuwa wa kwanza kuzipokea. Hujambo na karibu. Majambazi watatu waliojihami kwa silaha waliingia kwa Aisha Juma kwa kutaka ama kwa kukata na kuruka kwenye ua wa umeme. Tukio hilo la wizi mtaani Loresho liliripotiwa na polisi na mmoja wa maafisa wa usalama waliomlinda waziri. Majambazi hao walifuruga na kuangaisha familia ya Aisha Juma wakitaka pesa taslimu na vyombo vya umeme. Waziri wa utumishi wa umma hatua usawa na jinsia Aisha Juma amepata hasara kufuatia majambazi kuingia kwake. Kutokana na ripoti ambazo tumeweza kuzipokea ambazo zimeweza kufika kwenye jumba letu la habari ni kwamba waziri wa utumishi wa umma Aisha Juma hakuwa nyumbani wakati wa tukio hilo mtazamaji. Inaripotiwa majambazi watatu waliojihami kwa silaha waliingia na kuiba mali ya pesa taslimu mtaani Loresho hapa jijini Nairobi. Majambazi hao ambao polisi wanataja kuwa wezi walivuruga na kuangaisha familia ya Juma wakitaka pesa nyingi, na hivyo basi baadaye kuondoka na kutoroka. Walichukua shilingi milioni 1.1 taslimu za Kenya. Hata hivyo pia Aisha Juma ameweza kuripoti ya kwamba waliweza kuchukua dhahabu yake, mapambo na vipakatalishi vyake kutoka kwa nyumba yake. Ripoti ya Nation Africa inasema kisa hicho kiliripotiwa na mmoja wa maafisa wa polisi wa kikosi kinachomlinda waziri huyo. Waziri alihamia nyumba hiyo karibuni lakini hakufahamisha polisi wake. Polisi wanasema majambazi hao waliingia kwa waziri Juma kwa kukata na kuruka ua wa umeme. Na mtazamaji wetu, waliweza kutumia mlango wa nyuma ambao haukuwa umefungwa. Ripoti kuhusu tukio hilo ili umeweza kusajiliwa katika ama kwenye kituo cha polisi. Na zaidi ya hapo inasemekana kwamba majambazi waliingia na kwenda hadi chumba cha kulala kwa kutumia ngazi. Kisha waliingia walikokuwa wakilala mabinti wa waziri huyo na kuwatisha kisha kuwaibia. Mmoja wa mabinti hao alipata majeraha madogo madogo kwenye tukio hilo mtazamaji wetu. Juma ambaye alikuwa mbunge wa Kilifi aliteuliwa na Rais William Samoei Ruto kuwa waziri mnamo Septemba baada ya kupita mtihani wa wanakamati 15 wa jopo lililokuwa likiwakagua. Kwenye mahojiano alisema ana mali ya dhamani ya shilingi milioni 100 za Kenya. Na hivyo basi kwenye mahojiano hayo ya moja kwa moja aliweza kuibuka mshindi na kuweza kuteuliwa kama waziri katika serikali ya William Ruto. Ni taarifa za habari ambazo tunaendelea kuzifuatilia mtazamaji wetu na kuzikagua. Na hivyo basi tunavyozidi kukufahamisha, kukuarifu na kuomba, iwapo hujaweza kusubscribe, ukakumbuke kusubscribe na kubonyeza kwenye notification bell, ndipo sote tunavyozidi kukuletea na kuletea makala, taarifa, vituko na vimbwanga vyote. Siku zote unakuwa wa kwanza kuzipokea. Kwa sasa nakutakia kila la heri, lakini hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi.